Wapendwa watazamaji na wasikilizaji, kwa mara nyingine tena nachukua nafasi hii kuwakaribisheni katika mfululizo wa kipindi hiki cha unabii wa kitabu hiki. Kipindi hiki kinaandaliwa na studio ya kanisa la Waadventista wa Sabato, Jimbo Kuu Kaskazini mwa Tanzania, Arusha Njiro Hill. Awali ya yote ni kushukuru sana kwa kuendelea kufuatilia vipindi hivi, na leo tunaendelea na somo la pekee, na ni kuombe tufumbe macho tupate sala. Mungu wetu wa mbinguni, asante. Asante kwa kutulinda mimi na mtazamaji na msikilizaji katika kipindi hiki. Jifunue tena kupitia unabii wa kitabu hiki Danieli na Ufunuo. Tubariki kwa uwepo wako na ujasiri wa kutegemea, unapotupatia nguvu za kufanya maamuzi kuwa upande wako. Katika jina la Yesu Kristo, amina. Leo tuna somo la pekee. Kanisa, mwanamke kahaba. Katika masomo yaliyopita, masomo mawili katika vipindi viwili vilivyopita, tulikuwa na kanisa la Mungu wakati wa mwisho. Lakini leo tunahitaji kuona mwanamke kahaba. Mwanamke kahaba. Mwanamke kahaba ametajwa katika Biblia, ndani ya kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo. Na leo ni sehemu ya kwanza. Mwanamke kahaba, sehemu ya kwanza. Kuna maelekezo ambayo yanaeleza juu ya mwanamke huyu katika kitabu cha Danieli na Ufunuo, ambayo yatatusaidia kuelewa. Na mafungu haya yanatoka katika kitabu cha Ufunuo sura ya 17 mstari wa kwanza hata mstari ule wa 16 na hadi 18. Kwa hiyo ni sura nzima. Lakini tutaangalia sura ya 12, sura ya 13, sura ya 19, sura ya 18, na tutarejea pia Danieli sura ya 7. Lakini zaidi tuko kwenye Ufunuo. Usisahau ya kwamba kitabu cha Ufunuo kimesheheni mambo ambayo yametajwa wakati wa mwisho katika unabii wa kitabu cha Danieli. Na ndio maana tutakuwa tunarejea kule, lakini tunarudi tena kwenye kitabu cha Ufunuo. Mwanamke kahaba, sehemu ya kwanza. Katika Biblia tulioanza kuona masomo yaliyopita kwamba neno mwanamke huwakilisha kanisa, jamii ya waaminio. Tulisoma Zakaria 9 mstari wa 9, yanaeleza binti Sayuni, binti Yerusalem. Ukienda Isaya 37 mstari wa 22, yanasema bikira binti Sayuni, binti Yerusalem. Ukienda katika kitabu kile cha Wakorinto ya pili sura ya 11 na mstari wa 2, Paulo anaandikia Wakorinto akisema, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja ili nimletee Kristo bikira safi. Mwanamke wakilisha kanisa, jamii ya waaminio. Maandishi wa kitabu kimoja anaitwa George K. Bell, katika kitabu chake anaitwa The Book of Revelation, New International Greek Text Commentary, cha mwaka 1999, ukurasa wa 628. Anasema kanisa, jamii ya waaminio. Katika kumtambua mwanamke huyu kahaba, katika kitabu cha Ufunuo sura ya 17, ili tuweze kumfahamu, ni vizuri tuone utofauti wake na mwanamke bikira safi wa Ufunuo sura ya 12 katika masomo mawili yaliyopita. Tunataka tumtofautishe ili tuweze kujua kwa nini anaitwa kahaba. Kando tu na jina, hebu tuangalie. Tunahitaji tuangalie kwanza lugha iliyotumika kumwelezea. Lakini bado tutaangalia vile ambavyo ameoneshwa alivyobebwa na yule mnyama. Na yule mnyama atatusaidia kujua huyu mwanamke hasa ni nani, tutakapojua sifa za mnyama aliyembeba. Katika Ufunuo sura ya 17 na mstari wa kwanza hadi mstari wa 5 nasoma. Akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakaao katika nchi wamerevywa kwa mvinyo ya washirati wake. Akanichukua katika roho hata jangwani,
nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe kumi. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na ululu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya washirati wake. Mstari wa tano. Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri: Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Mwisho wa kunukuu. Ufunuo sura ya 12 na 17 imeandika juu ya wanawake wawili ambao tumesema mwanamke anawakilisha kanisa. Na kwa sababu hiyo wanawake hawa wanatofautiana, ingawa kuna sehemu wanataka kuonekana kama wanafanana. Kwa mfano, wote ni wanawake. Kwa hiyo wote ni jamii ya waamini. Wote ni kanisa. Ndio maana anaitwa mwanamke kahaba, Ufunuo 12, mwanamke aliyevikwa jua, aliyevikwa mwezi, na amesimama juu ya mwezi na anataja nyota 12 juu ya kichwa chake. Hapa huyu ni mwanamke, lakini huyu pia alimuona mwanamke nyikani. Ufunuo 12 pia mwanamke yule alikimbilia nyikani. Hapa hatuelezwi nyikani alienda lini, ilikuwaje. Naye pia ameenda nyikani. Lakini vizuri kujua ya kwamba Mungu anataka tujue tofauti ya wanawake hawa wawili. Sura hii ya 17 inaleta taswira tofauti kabisa ya jamii ya waamini, kanisa lenye mfumo huu. Yohana ametumia ishara akionyesha mwanamke safi ama mwaminifu akiwakilisha kanisa la Mungu aminifu, ama kanisa la Mungu lililo safi. Na ndio maana ukisoma Ufunuo 19 mstari wa 7 hadi mstari wa 8, ukisoma Ufunuo sura ya 22 hadi mstari wa 17, mwanamke safi, bikira Yerusalemu mpya. Lakini pia Biblia inaeleza juu ya mwanamke kahaba akiwakilisha mwasi, kanisa asi, kanisa lisilo aminifu, jamii ya wanaofikiri wanaamini kumba hawaamini kuhusu Mungu, hawaamini kuhusu kweli yake. Na ndio maana utaangalia lugha hiyo katika Ufunuo 17 na Ufunuo sura ya 18, wakati hukumu ya kahaba hii inapotekelezwa. Mwanamke safi alikuwa na mimba, akazaa mtoto mwanamume katika Ufunuo 12 mstari wa 2, mstari wa 3 na mstari wa 13. Lakini mwanamke kahaba katika sura ya 17 ya Ufunuo ana kikombe chenye damu ya uzao wa mwanamke wa Ufunuo 12. Sasa Biblia nasema, tutaona mstari ule wa mstari wa 6 unasema, nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu, nami nilipomwona nikastaajabu ajabu kuu. Kwa hiyo yeye hanywi pombe yoyote unayofahamu, inayotengenezwa kienyeji ama inayotengenezwa katika viwanda mbalimbali. Halewi kwa pombe hiyo, ila analewa kwa damu ya watakatifu. Lugha ambayo ni wazi tu kwamba kama anakunywa damu ya watakatifu, maana yake ni muuaji wa watakatifu, ni mtezaji wa watakatifu. Kwa hiyo yule alikuwa ana utungu na ana dhiki, akaenda jangwani. Huyu yeye ana kikombe chenye machafu ya washirati na amelewa kwa damu ya watakatifu. Mwanamke safi anaokolewa na kuhifadhiwa toka katika ile hatari. Tulisoma katika Ufunuo sura ile ya 12 mstari wa 14 hadi mstari wa 16. Aliokolewa na ile hatari ya joka, akaokolewa. Lakini huyu mwanamke kahaba, yeye ataangamizwa mwishowe. Huo ni mstari wa 16 hadi mstari wa 17, Ufunuo sura ya 17. Tutakuja kuona huko baadaye. Kwa hiyo mwanamke mwema, nukuu kutoka kwa mwandishi anaitwa N.G. White, kale kitabu kinaitwa The Spirit of Prophets, ni kitabu cha 4 cha mwaka 1884, ukurasa wa 233. Anasema hivi: mwanamke mwema anawakilisha kanisa safi, mwanamke mwovu kanisa
asi. Baada ya kuelewa utofauti huo, tembee kidogo katika swala hili. Lugha iliyotumika kumwelezea mwanamke inatufanya tusifikirie ya kwamba huenda ni yule wa sura ya 12. Ah, ni tofauti. Kwa nini tunasema hivyo? Tunaangalia lugha sarufi aliyotumia hapa kuelezea mwanamke huyu. Kwa mfano, Yohana anapoelezea mambo ya wakati uliopita na anachoona kwa sasa, katika swala kuona, anatumia maneno mawili ya Kiyunani yanayotofautiana. Anatumia neno eidon na neno eides. Eidon na eides. Akitumia neno eidon, anasema niliona. Lakini akitumia neno eides, anasema uniliona. Naliona, niliona. Kwa hiyo kama anasema niliona, maana yake anakupeleka hapo nyuma. Akisema nikamwona, anazungumzia sasa hivi. Sasa Yohana ametumia namna hiyo kueleza ili tusije tukachanganya mwanamke wa sura ya 12 na ile sura ya 17. Kwa mfano, hebu angalia matumizi ya maneno haya. Katika anapozungumzia nyota saba, katika Ufunuo ile 1:20, anasema nikaona, akasema zile nyota saba ulizoziona. Ulizoziona, Ufunuo 1:20. Akimaanisha nyota saba alizoona katika sura hiyo ya kwanza, 16. Kwa hiyo ulizoona alishatangulia. Huo ni 20, lakini 16 ndio alianza kuziona. Kwa hiyo 20 anakueleza ulizoona. Kwa hiyo anakuelekeza kwa alichoona. Lakini ukienda akizungumzia juu ya mnyama, utaona Ufunuo sura ya 17:8, na yule mwanamke, yule mnyama niliyemuona, yule mnyama niliyemuona. Akimaanisha mnyama yupi? Yule aliyemuona katika Ufunuo sura ya 13, 1:1. Lugha yake ilikuwaje? Aliyemuona, mnyama uliyemuona, mnyama nikamuona mnyama. Ndio anasema pale Ufunuo sura ya 13, 1:1, anasema kisha nikaona mnyama. Nikaona mnyama. Alafu ule Ufunuo sura ya 3 2, anasema na yule mnyama niliyemuona. Unaona? Kisha nikaona yule mnyama moja. Alafu 2, na yule mnyama niliyemuona. Kwa maana nyingine tu ni kwamba anakuelekeza pale ulipoanza kusoma 1. 2 unakuelekeza kwa 1. Kadhalika, hiyo ndio lugha anayotumia hapa. Kwa hiyo Ufunuo sura ya 17, 8, anaeleza hivi. Naomba usikize, nalisoma vizuri fungu hilo. Yule mnyama uliyemuona. Unaona? Yule mnyama uliyemuona. Sasa ukizingatia ni mnyama yupi ali, ndio huyo huyo wa Ufunuo sura ya 17. Tuje kuangalia. Lakini akizungumzia juu ya pembe 10, anasema zile pembe 10 ulizoziona katika Ufunuo sura ya 17 na mstari ule wa 16. Na hapa nanukuu. 16. Na zile pembe 10 ulizoziona. Unasikia maneno hayo? Ni uliziona wapi? Ufunuo 17:1 anasema akaja mmoja wale malaika saba mwenye vile vitasa saba, akanena nami akasema njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi. 2, anaelezea juu ya hizo pembe 10, na hii inataka uweze kuelewa huyo hizo pembe 10 ulizoziona, hizo ulizoziona. Ukisoma ule mstari Ufunuo sura ya 17 na ule mstari wa 3, anasema hivi, akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10. Vichwa saba na pembe 10. Kwa hiyo hapo huu mstari wa 18 anaposema zile pembe 10 ulizoziona, anakurejesha ulizoziona hapo kabla. Akizungumzia juu ya maji, Ufunuo sura 17:15. Kisha akaniambia yale maji uliyoyaona aketipo yule mwanamke. Sasa aliyaona saa ngapi? Ufunuo 17:1 anasema akaja mmoja wa wale malaika saba mwenye vile vitasa saba, akanena nami akisema njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi. Kwa hiyo anaposema maji uliyoyaona, aliyaona saa ngapi? Ni fungu lile la kwanza. Na hiyo ndio lugha ambayo Yohana amekuwa akieleza kutupambanishia, kutofautisha
kwamba Ufunuo sura ya 17 ni mwanamke wa Ufunuo 17, sio mwanamke wa Ufunuo 12. Ama anapokuja kwa mwanamke, ona lugha anayoisema. Ufunuo sura ya 17 mstari wa 18 anasema hivi: na yule mwanamke uliyemuona. Sasa alimuona saa ngapi? Ufunuo 17 mstari wa 3, akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke. Nikaona mwanamke, mstari wa 3, 17, na yule mwanamke uliyemuona. Hii ndio lugha ambayo anaizungumza. Na kwa sababu hiyo, kama mwanamke wa Ufunuo 12 angekuwa ni huyu wa Ufunuo 17, lugha sarufi ingekuwa hivi: ni mwanamke niliyemuona. Hapo inakuwa ni nesi yupi? Kwa hiyo tungeangalia hapa ile Ufunuo 17, hapa Ufunuo 17 angelisema hivi: yule mwanamke niliyemuona. Kwa hiyo mstari wa kwanza mpaka wa tatu tungelijua anazungumzia wa yule Ufunuo 12, lakini sarufi haisemi hivyo. Inasema mwanamke niliyemuona. Kwa lugha nyingine, nikaona mwanamke. Kwa lugha nyingine, sio yule aliyemuona, ni mwingine kabisa. Hiyo ni lugha, inaeleza wazi. Na hata mwandishi mmoja anaitwa Ian Boxer, katika kitabu chake kinaitwa The Revelation of the Saint John Black's New Testament Commentaries, ameelezea ukurasa 241. Kwa hivyo basi sarufi ingelikuwa anamaanisha mwanamke wa Ufunuo 12, angelisema mwanamke niliyemuona, lakini hajasema hivyo. Huyu kadhalika na yeye anaunga mkono juu ya jambo hilo. Kwa hivyo sarufi ya wakati uliopo kwamba nikaona, inaelezea utendaji wa mwanamke kahaba aketie. Ndio maana unaangalia aketie ni wakati uliopo, Ufunuo 17 mstari wa kwanza, ameketi wakati uliopo, Ufunuo 17 mstari wa tatu, wenye ufalme juu ya nchi, ama anayetawala tawala za dunia, Ufunuo 17 mstari wa 18. Ametumia wakati uliopo kwa maana ya kuonyesha utendaji wa mwanamke kahaba. Kwa hiyo Yohana anapotumia sarufi ambayo huwakilisha wakati uliopo, anaangazia maendeleo ya shughuli katika mchakato wa utendaji wa mwanamke. Hiyo ndio lugha ya Kiyunani. Katika wakati uliopo, kitenzi kinaendelea na sio kimeanzia hapo, ila anakueleza katika hali ya utendaji iliyokuwa ikianzia huko nyuma na anayonayo kwa sasa na atakayoendelea nayo. Mwandishi mmoja ameiweka bayana hiyo katika upembuzi wa lugha, anaitwa Daniel B. Wallace, katika kitabu chake kinachohusu sarufi na syntaxia, Greek Grammar Beyond the Basics, an Exegetical Syntax of the New Testament, ukurasa wa 514. Hivyo basi, matumizi ya wakati uliopo ambayo Yohana ameyatumia, nikaona mwanamke, ameketi, ndio anatawala, tawala, ndio, yote haya yanaonyesha wazi kuwa alikuwa akifanya kazi muda mrefu kama nguvu ya kutesa dhidi ya kanisa amilifu la Mungu katika historia yote. Maneno ambayo yanaungwa mkono na Davidson Lazafiarivoni katika article yake inaitwa Is the Woman of Revelation 17 the Same Woman of Revelation 12? Ameandika katika ukurasa wa 6 kwa article yake. Na kwa sababu hiyo, sio yule wa Ufunuo 12, ni mwingine kabisa. Sasa hebu tumwangalie mwanamke huyu. Jambo la kwanza, tuone uhusiano wake na joka na mnyama. Uhusiano huu utatusaidia kuelewa. Mwanamke kahaba ameketi juu ya maji mengi, yaani watu wengi. Huyo ni Ufunuo 17 mstari wa kwanza na mstari wa 15. Mwanamke huyu ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10. Hiyo ni Ufunuo 17 na ule mstari wa 3. Na kwa hakika, maana ya mnyama ambaye mwekundu sana, mwandishi mmoja anaeleza maana ya rangi nyekundu, ambaye ni msomaji wa kitabu cha nabii cha utabu cha Yohana, anaitwa Ranko Stefanovic. Kitabu hicho kinaitwa Revelation of Jesus Christ. Revelation of Jesus Christ commentary, katika kitabu hicho cha Revelation, kitabu cha pili, ukurasa wa 389. Anasema rangi nyekundu inawakilisha nguvu ya mateso. Ametambulishwa kama mji mkubwa akitawala wafalme wa nchi. Ana kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya washirati wake, na ana jina la siri katika kipaji cha uso wake: Babeli mkuu,
mama wa makaba na machukizo ya nchi. Naye amelewa damu ya watakatifu na mashahidi wa Yesu. Hayo ni maelezo yanayoeleza utendaji wa mwanamke huu unafanana na yule wa joka Ufunuo 12 na yule mnyama aliyetoka majini Ufunuo sura ya 13. Sehemu ya pili itatueleza vizuri mfanano wake. Ndio maana utendaji huu ni tofauti kabisa na Ufunuo sura ya 12 ya mwanamke safi, bikira safi. Kwa hivyo utaona anaye amevaa mnyama wake ni mwekundu sana. Lakini pia shetani na yeye alitajwa katika Ufunuo sura ya 12, joka kubwa jekundu. Rangi ni nyekundu. Mwanamke huyo ameketi juu ya mnyama pia mwekundu, ambaye Stefanovic anasema ni nguvu ya utesaji. Ndio maana amelewa damu ya watakatifu. Hawafanani na yule mwanamke, ingawa wote wanaonekana kuwa jangwani, wote ni wanawake, lakini ni tofauti. Mure wa Ufunuo 12 amevikwa nuru, aha, neno la Bwana, na huyo ana wazao wa mwanamke. Ufunuo 12 mstari 17, wazishikao amri za Mungu na ushuhuda wa Yesu. Lakini huyu amelewa damu ya hawa watakatifu wenye ushuhuda wa Yesu. Kwa hiyo yeye anakunywa damu ya mwanamke wa yule Ufunuo 12. Yeye amebebwa na mnyama mwenye sifa za Ufunuo 13, ambaye alipewa mamlaka na joka. Sehemu ya pili inakwenda kutueleza sasa huyu mnyama huyu, kwa nini abebe mwanamke? Yaani huyu mnyama sasa amebeba kanisa, jamii ya waaminio, mfumo fulani wa imani. Na kwa sababu hiyo anakwenda tena kwa utendaji wa lugha iliyoeleza sarufi, ni kwamba amekuwa akitenda na anatenda na atatenda. Kwa hiyo hebu nikukaribishe katika mfululizo wa mada hizi. Joka anapokwenda kudhihirishwa ndani ya mwanamke huyu na yule mnyama aliyetoka baharini, huyu ameketi juu ya mnyama na yeye kwenye maji mengi, lugha ile inayofanana, huyu ni mwanamke kahaba. Bahati nzuri Biblia imesema vizuri, anaitwa Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Kinachonishangaza ni hivi, Yohana na yeye alishangaa, alivyomuona alishangaa, eti ni mwanamke. Kwa mujibu wa neno la Bwana ni kanisa, lakini limebebwa na mnyama aliyepewa nguvu na joka na anatesa watu wa Bwana. Hivi vitatusaidia kuelewa tunaposimama wakati wa mwisho, kujua uko na mwanamke yupi, wa Ufunuo 12 au 17. Mungu akubariki unapoendelea kufuatilia vipindi hivi, unabii wa kitabu hiki, na leo ikiwa ni sehemu ya kwanza, mwanamke kahaba, tofauti yake na yule mwanamke safi wa Ufunuo sura ya 12. Fuma mate tuweze kuomba. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa neno hili. Bariki mtazamaji na msikilizaji, nibariki pamoja nami. Unapotuonesha kuna jamii wanaodhani wanaamini, kumbe hawana imani, hawana kweli, ni kahaba. Jina hilo ni la siri, tusaidie kuielewa siri hii na kusimama upande wako katika kanisa la Mungu aminifu wakati wa mwisho. Asante kwa haya yote, na jina lako litukuzwe katika Yesu Kristo Bwana wetu. Amina.